Very humble. Mwambie venye leo tumekuwa na shida kabla hii hapo likuja.
lakini we have to change cars hadi tukakuja. Yeah, yeah, lakini leo. Lakini nilikwambia ni vibe tu. Leo kuna vibe. Alafu ndio alafu ndio fanana Datsun pia ni sawa. Alikuwa amesema watu fanye na Datsun. Yeah, lakini hapana, nikoona nikoona hapana, wewe ni mbiki sawa. Wewe ndio unajiona. Unataka kupeleka gear. Hapana, anajua, anajua. Unajua shift, eh? Najua. Kutapa ma eh. Najua. Karibu lakini mzee, welcome mzee, tumekuwa tukingoja. Wasio wamekuwa wakisema pale kwenye comments since first day. Ngoja hapo. Tupate major. Hata nilichukua hapo na mimi na kaushi yani. Ndiko leo kuliko na Danis Day ona. Nilikuwa nafikia wazee wa kumbe wasi wananiona nanga na mbio. Sasa na wote. So unaonekana naweza make it. Unaweza make it. Sasa tunaweza make it. Tuna make it. Tuna make it. Yeah. Unajua ni lembe kwa na mother. Kiulizo unaendeleaje? Siku unasema ati na kazana tu. Unasema niko poa. Niko poa. Eh, unaona ile mtu msiojibu ati. Ah, nikujaribu tu. Kuna ngoma yako inaitwa niko poa. Eh, ukisema nikujaribu utajaribu siku mingi. Ile ngoma yako inaitwa niko ilikuwa niko poa. Niko poa. Eh, ilikuwa niko poa ama barua. Ilikuwa inaendaje? Ija barua yako nilishika. Basi sio umetoka mbali basi sana. Kwanza hata kabla tu tuanze basi kuna ile intro yako tu. Chapa intro ambia wa 7 nani. Inaweza kuwa kuna msia huko mashambani ajui tu 7 nani. Unataka kusikia. Lakini ninashukuru kila mtu anakujua but ni sawa. Sawa mzee. So niseme so anyway Unimeza aka Rutagarama aka Abakurama aka Mlingoti aka Tombaga aka ule msie mnono aka mtoto wa Hadija aka Okonkwo. Jina za ID ni Meza ni Me How does someone come up with such a AKM Lingoti? AKM Lingoti. Lingoti nini? AKM ule mse mnono. AKM yani unakomeji kubali ukasema. Ah, mimi na. So wewe hata enda gym. Ah, mimi najipenda mbaya mzee. So wewe enda gym. Hapana, siwezi kubali. Unajua baadaye muangalia gabiema yangu. So siwezi kubali pite. Unajua nafipelekana na height yako. So wewe sasa uke ambaye enda gym utataka. Hapana, siwezi kubali. Sisi kubali ipite nipite kiango fulani. Ah, okay. Kweli okay. Kweli. Tabia za Wakenya. Sasa tuko kwa tabia za Wakenya. Mimi naona ngama zenu unatunga hizi ngoma. Huh? It's very genius. Yeah. Yaani ni kama effortless kwa sababu mazao unakuanga ngoma zote bana. Yaani ni kama kila ngoma inatokea lazima tuimbe. Hautoi ngoma moja boring kidogo tu yani. Hii ni talent ya kuandika ama unaenda unaandika down ama. Lakini maji. Ndakudanganya nikikwambia tena tuaga ngoma itashika wasi. Kwanza naweza kuambia ile time nakuaga unasema nakuaga na anxiety eh. Sile mtu wa ngoma nakuaga niko anxiety yangu inakuwa iko juu. Yaani eh sikuaga ati ndakudanganya tena nakuaga ati ah hii ni sure bet sikuaga nikijua but najoga nafanya gatu my best yani. Unasema nini hata kabla ni release ngoma lazima nipige ka prayer. Oh. Najoga. So ni Muslim au wa Christian? Mimi ni Muslim. Aha. So like na play hiyo project yangu ndio kwa sababu ndakudanganya nikikwambia ati nafaga niko sure but najua naweza sema nini niko na skill fulani lakini kuna part kubwa unachaga tu saja yani na wagenge tu wacheza bado wewe tu una ukitunga unakwanga unajua mzee mimi natunga tu na doing my best sijui kama itakuwa mimi na kwa hivyo napenda kuweka nini yangu chini expression yangu chini. So uandike hizi ngoma ama unaenda tu kwa studio unaingia unaanza. Ah, thought process yangu inakuwa gawi advance. Mimi ni msomi mimea. So mimi msomi mimea. Msomi mimea. Sanitizer. To all the farmers. Wakulima wote. Big up to you. Niko nasema nini? So unaona vile wase wanapenda nikaniweka joto. Oh, ametuwekea joto mzee. Yeah, ama maybe ngoma zimeshika. It's hot in here. It's hot in here. But anyway, niko nasema hivi. Mimi ujikuja kuna wale wase wanaenda mimi okay, naenda studio. Naenda studio na nani kitongo nini sio kana ina make noise. But okay. Mzee kidogo. Haina noma. Ni vile iko. But anyway. Sasa kuna wale wasio ndaga studio unapiga beat hapo na wana record. Tunaweza hata zima tu kidogo. Haina shida hata kwa sababu. Because if, yeah, so alafu. Yeah, see.
Unaona sina watu kufikiria baadaye. Kufikiria hapo tumekama hapo na solution. Solution chapter. Baadaye unasema hivi kuna wale kuna ule artist kuna wengi. Kuna ule mwenye atapatiwa beat. Hapo hapo andike anaweza fanya hivyo but mostly mimi napenda kuenda na beat mtaani. Unaona nao home. Nenda mtaani nayo na jam nayo. Sasa zingine napiga J ride nayo. Unapigaje? Nekatu kwa mti, naza tu kuvibe nayo. Beat tu peke yake. Beat tu, naza kuvibe nayo. Alafu sasa unajua, muo siandika ngoma kwa paper, naandika sasa naandika verse mzima, maybe nakamna 3 lines, nikaweka kama the whole day, nikipata ingine 4th line. So nirudi hizo 4, hizo my 4 lines, niongezee, hivyo pole pole tu. So tuseme, on a typical verse moja hivi mko nayo, inateka how long? Kama ni doba anataka kuifiti inaweza nichukua hata kama 2 days hivi kuandika 2 days. Okay, like ni get ngoma alafu ni get your verse alafu ni get your verse in the third day ama the fourth day sana ku get your flow yani sasa ku polish flow kuleta vibe kwa sababu napenda kuandika ngoma ikuwe easy sio nasemaje as in na avoid gisa na maybe nikirap niseme nimeweza kukwambia siko na nige like maybe niko na so many words to say so napenda kaikuwe like ni kama pa any word nikuwe easy like hata mtu mdogo anaweza imba na mimi yani unaona which you may achieve right. I hope so. Comment down below kama unajua ameachieve na mimi namwambia unajua he's a very humble man. Ataki kusifiwa hata kidogo. But tukusifu kwa sababu that's why you are here. Asante. So kwa hizo ngoma zako zote ni gani umoya andiko ukasema yenyewe hii ikatakuwa hit? Sijui ngoma gani itakuwa hit. Hakuna hata moja. Hakuna. Ni ngoma yako ya kwanza ni gani? Iko tu jana kuliendaje? Na hiyo ngoma ulitoa yote mlikuwa huko Maocha. Sasa mimi ngoma zangu 90% ya ngoma zangu ni experiences zangu ama wasio karibu na mimi na believe gi sipenda kuandika hizo ngoma za imagination. Atikio manzi nda kubaya Lambo tumeingia Dubai tupige massage na nini tuje hapo tuingie Doha tuingie kwenye unacheki. Na mimi mwenyewe naona Lambo kwa YouTube. Unacheki so hakuna haja kudanganya. So napendaga ile intogoni napendaga ikuwe tu realistic vitu ziko tu na mimi ama vitu nimepitia. So jana kuliendaje ilikuwa bro yangu alikuwa gamse kupiga tee hiyo. Alafu sasa tulikuwa nakaa kwa ka hata si bed sitter. Ile single room ile unaona ile single room unatumia like chom natumia plot natumia ninyote. So alikuwa kikaa msaka kwa na pen so tikiana location inabidi ni anakupiga exa. Inabidi anipige exa. Lakini nacheka sasa lakini nilikuwa na catch sio mazana. Mazana anipiga exa lakini nipiga exa masina nitafuta place ya kulala. By the big up to msana anaitwa Dent, MC Dent nikwenda kulala kwake mara mob nikifukuzwa. Bro yangu alafu saa asubuhi anaanza kunitafuta. Ulienda wapi? Nini? Unaelewa sio inakuwa tini? Anasema akumbuki. Hizo sio time mimi sikuwa najua kama unaweza ukikunywa watu wezi kumbuka. Kuna wase kama hao. Kuna wase kama. So sasa hiyo ngoma ilikuwa nilitoa from yeye yani. So hata ilikuwa wewe uliandika kumhusu sasa. Ya mzee. Lakini sana humor. Kwani jana kulienda aje? Ya mzee. Kweli. So unataka kusema yani hakuna ngoma yani wewe umeandika ukasema ati itakuwa hit. Sasa nikuulize. Sasa hii tuseme kani kieka beat sahi. Unaweza fanya freestyle? Unaweza fanya freestyle lakini sasa unachoki inategemea na mindset. So unachoki vile nime relax hivi yani naingia kwa fikira sana. Sisi ndapiga freestyle ya wika, shika, katika. Wika, shika, katika. Tutasaidiana. Je, story aja tutuende kwa the next song. Bado tuko na a lot to talk about. Sijui kama unajua the next one ni gani. Konko. Siski. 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 Niliambiwa nimuache Siski. Kamote. Kamote. Kamote.
ni mpole. Very calm, lakini looks are deceiving. Usake kumuona kame jam. Hey, dodge, dodge, dodge sahani. Dodge, ever, don't be come. Dodge, mbot, itama soja. Painting, anataka kuniua. Aki babe utaniua. Sitali. Babe, supunguze kisirani. Unatuma picha kwa jirani. I don't care. Siski. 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 Niliambiwa ni muache siski. Kamote. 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 Painting ameniseti kamote. Manzi yangu ye ni boxer. Anajua mbaka kumfu. Nimeshindwa kumtoka. Yani kichwa ngumu. Manzi yako na kada mpole. Usifanye mini check. Baby face sikuingize. Uni stima, uni nare. Tuzi nilimwambia simtaki. Akaanza kisirani. Nitajiua, nitakunywa happy. Nikamurudia. Siski. Niliambiwa ni muache siski. Kamote. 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 Painting ameniseti kamote. Mother anataka ni muache. My boys wanataka ni msare. Baka namba yake ni meblock. Hadi IG nda kushow. Alipiga na namba sijui. Kiundani nikasikia ni mefurai. Kiudogo nikasikia medai. Aki babe, nataka kukuona one last time. Aka kuja mevamini. Aka nichanganisha akili. Nika mjadula tukarudiana. Siski. Siski. Usiki, huku sikia kuna mtu ulikuwa na demu mali uliambiwa wache wa gara usikia. Mimi nakwambia, iyo ni life experience ni mipidia. Be true. True. So kuna demu mali alikuwa anafanya hizi, anatakunya hodi happy. Nimipitia mara mbili, so ni... Oh, ni combined. Ni combined. So kuna ule wa happy. Lakini sasa ikuwa happy. Alisema atakunya ni? Ilikuwa ni noma, ilikuwa ni noma. Hivi sasa ndio tunajua nikiandika humor sisi. Wewe ulifanya nini kwanza? Hapana. Wewe una. Hapana. Unawaimbia au akiimba ngoma zako hata labda zitakuwa na content zaidi. Wewe unifanya nini? Hapana si hivyo. Si unasikia siski? Ni ile. Alafu unajuaga like unajua kila msia anaona. Ni ile design kila msia anaona ushore. Ni blanda. Unaelewa? Lakini uwe hauoni. Ni blanda kwa nini? Asi, like alikuwa mse... Sisi kusema alikuwa nafanya nini, biju msane za zero ini nani. Yeah. But alikuwa... Tuseme, tuseme, tuseme hivi. Alikuwa na job yake, alikuwa inahusu kukua kwa watu. Unaelewa? Yeah. So, nakuta alikuwa nafanya vitu zenye. Like, eni ya kuni play tu ya, yeah. Unaona. So na ma DJ mabisa wana kuza kuniambia chore ushore siski. Tumemwona Dunda akifanya kitu. Mazina kalisho chini. Woko in love. Woko in love ba. Madha ananiambia siski. Adi madha. Kwa sababu najua ama dem blando. Ama dem blando kunyandua usikiangi. Kwa zile siku mesema nili unamuata. Na kutaka mekungara. Ame kuja ame kusho. Pia. Na like so kama ndio alafu sote ile ya asushia mwanzo ushore umtaki nini umeamua sasa ile mpaka wako sawa kuzile za roundi tu mwana mazomo chore au dem imagine tu innocently manze bako anakuwa mwingie hivi mningia marima fulani kidogo unasikia manze ule peng ni nani kuangalia hivi ni ex wako anadunga lakini unajiambia zi. Hata unagiruza kitu unangalia ile side. Ai, tena ingia. Usharudia exo. Guard zinaenda chini. Unamrudia tu. Unakuta manzi hapo hivyo. Oh, nini. Mnaanza ku workout vitu kwa club. No, we should work things out. Mnaenda mtaa. Mnaenda mtaa. Mnaenda mtaani Monday, Tuesday. Hiyo ni Monday. On Tuesday, anatoa bore unakumbuka, ayayay, anawanda mangeni likuwa ni natana na umse. Lakina fikiri kila chali upitagio kitu. Kila, ata ni. Nazima uishie, urudi, nikama mwanume, nikama. Nikama umepatiwa kama ute. Sisi,
sisi ni kama sisi ni kama ile nini itogo nini ile theory ya pasi lazima uguze pasi chomeke alafu uguze tena una tutachomeka na unajua tu kitu ni moto lakini unaelewa sasa kuchomeka mara ya pili unajua ni normal. Nafikiri ni kila mwanaume picha hiyo kitu. So ni yeah. Document tu yani. Alafu unajua kuna mademo ina mingi. Kuna mademo, kunao mademo wenyewe wana liko na sasa unataka kumwacha anaanza kuwa violent, unielewa? So mimi nitajua bana. Kuna mademo anakupiga. Ah, ba mama ile mchizi. Sasa kuna mademo mchizi, demo anakuambia mimi nitajimaliza. So apart from that, my fans, mademo. Mm. What is the craziest thing my part of from fan dem yani? Akaku oka hadi leo jai sawa. Ah, tuambie tu kidogo tu kile kidogo tu surface. Usiingie details surface. Kiasi unisema sio ni noma. Ah, nishajua. Uliangushiwa kitu wewe. Uliangushiwa kitu. Hakuna. Hapana, sasa sema kitu yote. Yaani una deny na aku ape. Hapana, unaweza fasa sasa acha nikubreke. Fast ni. Sawa, break. Sasa ni kubreak down. Nafikiri hata niko nataka kusema artist, niko nataka niseme kila mtu. Kuna ile period ya mibu uko employed, umepata pesa, kuna ile excitement. Unaona? Kuna ile period ya excitement. Alafu sasa ukipitia excitement, inakupatia character development. Alafu sasa unaingia stage nyingine. Asa hiyo period ya excitement unapitia hizo vitu si saizi. Sasa hii character ndio kapata sema ameiva mbaya. Hapana, sasa hizo nikwambie. Imagine mimi hata usishtuke nikienda up na DMC atia ukistaki okay, kusema atia jaji kila mtu. Okay, see what I'm saying. Okay, in this way unajua ukiwa artist unafo wenda pati na dema na kasuji yaje yomini ujua kwa akili ya so unataka vitu simple nataka mtu wako na like unajua kwambia ni kama ni stages za life ya yani. Unaenda gadema kona unaenda gadema sime mademote pengi na wabaya but so nakuta maybe wale nimepata na nao so nakuta unataka dema kona apart from beauty akona more to that like mneza kachini mdiscuss about future. Nakweli. Si manze, hey manze, nasikia tu kuna mapiano sana. Wala. Ushe, unazo mimi wakana demu mwingine alikona joko, mimi ni artist. Ya najo events kuniliko. Ya umesikia kuna kaji ya dose events uko, wa? Kaji ya dose events uko. Hapana nakupe example, yani. Uwa liko nakudangaja. Hapana ni example, nimse anajua events, yani. Nimse anajua duda mbaya. Yani, unanyelewa, like, semi kusherehe ni mbaya. But yani, at least ata ikuwe tu. Ukisha ongea sherehe, wato tuongea about future, yani, unanyelewa. Ata ya seme future hake ni nini, kwa sababu mimi na believe. Ule demana kujaga na unatiki ule demana kujaga kwa keja yako anaanza kurearrange keja, anaanza kukuliza future, ugu ndema mekuja kuka siku unanielewa. Demoto kujaga anaanza kusema, si kitu nunu ingine hapo ufanya nini, ebu leti ile uweke pale. Kuna dema ameanza hizo, wewe juu amekuja kuka kwa sababu anataka kuwa comfortable. Hiyo ni kwa hiyo environment yake, unaona. Lakini mtu amekuja tu hapo tu ni sherehe. Kubaya mzinga leo. Mzinga. Yeah. Unanyelewa. Maybe unajua sana machali unakutaga maybe. Ukikula upeliki sahani kwa nini kicha. Yeah. Na mwaza kukuvisit. Yeah. Iko hapo hivyo chini. Woki ruka nene pia naruka kama Kipchoge. Mnaruka pamoja. Mnaruka sahani. Ikawa yote ni mabachela. Yote ni mabachela. Unanyelewa. Lakini yeah. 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 Mwazini ya zaji. Manze yani anza kupeleka gasani. Yeah. Anaanza kuwa pisto. Kuna vile unakaa. Unajua ni mtu anakumind. Hapo una improve. Na pia mimi na believe mkiwa wawili mnafaa vile yani mtu akuja kwa life yako. Sisi nasema like unaweza tell umekuwa kuna kitu ameongezea since akuja kwa life yako, unaona? Bibi umeanza kuwa focused. Labda uko unapenda sherehe sana, anaanza kuanza ku save. Labda kama uko na unaishi kwa single room yani hapo hivyo uko tu na bed kaza kutungu una machipo sipo na kombinaje hiyo dosu sitununue store ama tununue meko uanze kupiga kwa hao usave do, unanielewa? Yani msi anakuonyesha mbele yani huyo ndio mnataka si
Kumbe kuna kitu amko mnajuanga about Major ni Dr. Love mwenyewe. Asia. Bana ni character development hapo kwa kupitia Nairobi mpaka. Mpaka ameona wacha tu. Wacha nas. Aje nikuulize kwa stage au madem bado tukiongelea madem kwa stage. Nini moyo hapo kwa stage yenyewe? Kwa sababu mimi kwa concert moja nilikuwa cancel. Eh hey, au madem nilikuja nao stage deadly my friend. So mimi nataka kujua wacha nao. Mafans, why rush you out kitu kwa stage nini? Okay, unajua mimi si samioni. Okay, siwezi categorize anything in happen kwa stage kama kitu crazy kwa sababu wasa wamekuja ku have fun. Unaona? Yeah. Hata mimi time nikiperform ukiingia kwa stage uko kwa pia kile yako iko kwa vibe nyingine. Mm. So unaweza sema anything in happen kwa stage ni kama Las Vegas. Anything in happen kwa stage na baki kwa stage. Na anything in happen backstage, meta backstage. Aja just story. Unasikia kama umesema, squeeze ni kubad bro. Squeeze ni kubad. Squeeze ni kubad. Unasikia sana sana squeeze familia sana. Binadamu na wagwaya awawili walikuwa wanapendana kushikana wakichinjiana nimeona kwa news walichinjana manze dunia inaenda wapi mandugu wanaona kila mali squeeze pesa thicker than blood beef ndani ya family ni bombo flat story ya my best with my guy kwanza my best A1 garito my best ndo kikulacho tokuta best yako ndio alikula bibi yako ndio maana mimi uka peke yangu tu kwa kona na pombe yangu tu story ya mboki imagine bala squeeze ni kubali bad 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 manze so sad anaishi Karen wafuasi wake kayole anataka sadaka mchange wafuasi wake juu ya mawe squeeze sielewi kosi mbono lipe parking kosi manze awajali juu ya wagonjwa kosi zingine zimeoza juzi manzi yangu aliniambia babe nenda trip na Ivasha akapiga picha na Subaru hapo nikajua nimerushwa manzi yangu ndio maana miuka peke yangu tu kwa kona na pombe yangu tu story ya mboki dunia bala squeeze ni kubali bad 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 hey yes squeeze ni kubali ati dema alipiga picha ya Subaru tu kajua hapo dema hapo ameni bado ni true story. Yeah? No comment. You wanna me sips whatever is in the tank. Drink. So that's what I call it. That's what I call serious. So you check and back and see wana shanga kwenye tukwadi serious. Wejo umetoka mbali man. Mimi maze wana nikuwa mkidi nikuwa na kusikiza bana. Sa hii music pali mefika. Kwanza korone na kupeleka vipi? Sisi kumpia saizi na last year. Hey, last year likuwa nono. So sa hiko better? Sisi matikupoa. Hey, but at least anu notiki. Waso waneza patata ma wax hapa. Tona ma DJ wana pidea. Ata si. Sasa ile blaiso na kuta sasa. But number 2 gava wachili kabisa. Kusabu nona sasa hizi corporates. Hazifanyi zile magig. Oh. Unazamani unge wana situi. Task kama chukua kama kina Oktoberfest nani. Hata wachana na kulikuwa na hizo zile matua. Yeah. Ulikuwa nchiki kina uchungulu family zidi wako wapi. So nizo zili kwa zinasaidia sana wasi wengi yani. So nizo sema nizataka ikirudi hivyo itakuwa poa. So sahi pali ngoma ilikuwa hata wachana na tango corona ikamu. Kutoka hile time ya kwanza ngoma ilikuwa unaanza ngoma. Yo time industry ilikuwa different from now. Sidiyo. So nini uneza industry sahi megrow. What do you think ukikompea sahi na hiyo time? Megrow sana manze. Mili kwa nedaga
hiyo time manze unze imagine nikianza wacha saa hizi naona gasa ni wasikuizi atimaka wanaweza chukuliwa gari na mapromoter sikuizi wa promoter jono jo sasa bado hawajaskanisha maneno yeah. Manze unaingia shato bana unapanda uliko na shinyere eh hapana sana sema ukienda gig sana yeah. Kama unaenda gig LD eh unaona msiezi kubaleti maneno ya ndege aje Osayu unapanda una nipe gari ndege. By the way kitu moja watu wajui. Yaani the first time nasema hapa mimi naoga na phobia ya ndege. Usijeralize mimi sipandagi ndege. Yeah, that's why go down. Mimi nafikiri labda uli. Hapana. So, kukiwa na gig ya Mombasa sasa. Imagine nilikuwa first of course sisi mtoka ghetto nilikuwa na excitement ya ndege. Yeah. So nafikiria ilianza na mtu kwanza nikapanda ndege nilikuwa najua. Jua kali. Lakini jo ilikuwa ndege, ilikuwa the worst experience. Ilikuwa na ndege shaki. Wewe. Niko zileza, yani sana nafikiri, maybe kutoka, nafikiri, sami nilimuwa naga kama nilianza gavi baya. So kutoka hapu nilikuwa na jikaza, sasa nilikuwa na utaga, kama nilikuwa na show, sasema ndani yangu lakini nilikuwa na wasiwasi, yani nona. Sika fika mali nilikuwa na manze, hati yangu zo, sezi kwa nikipandeki. Bede ndege na lift. Hadi lift. Lift. Lift ni yani limshie kwa mako lift mara mbili. We? Lift. Nikaza walai. Kwa sababu yani kusabia kukwama hata hizo vitu kujaga kitu kiapi. Eh nilikomaga kwa lift manzee kwa kufunguliwa. So utasema tukatolewa yani kifunguliwa hata iko imemaliza. Iko imemaliza. Eh mazamba hata anaongea nasikia hivi. Kwa sababu unajua iron ni nini? Before niko kwa lift nilikuwa nimeona clip nyingine hapo hivyo ya timse stato lift ili drop unaweza lift iki drop msali drop ika okay sasa kusema sasa kwa toko na phobia but sasa unaweza imagine moneo kitu kama 3 days ago then mimi nimekoma kwa lift nilikuwa nasikia miguu zangu azili ulikuwa solo eh nilikuwa mimi na boy wangu fulani lakini ungekuwa na madema lakini walikuwa nacheka mimi nilikuwa nimelala kwa floor ungekuwa na madema ungekuwa na phobia imagine unajua nilifanya nini nilikaa kwa floor kwa sababu na humkani kiona kwa YouTube najua nikaona kwa YouTube walisema tusisimame chances of survival sasa fanya hata ikuanguka hata sasa walikuwa nacheka jamani kama kwa floor kumbe mnajifanya kama gangster na mnaona hizi video hapana kwa sababu unaweza watu wanaona hizi video za YouTube hapana wewe kwa sababu hakuna gangster mzee ki drop kama from 9th floor hakuna gangster unadai tu ni noma so mzee phobia hiyo phobia lakini sasa zingine ndapanda yani nasema tu yani si kitu na kuseme nikena mali nisikia ofisi ya msiko kama floor 4th floor nasikia poa na stairs na kama iko umeendasa Dubai kuna ile the tallest building hiyo haina noma tuna tu kwa mtandao ama nione unaangalia tu unasema ni sawa mimi zamia ni ubwa mimi sina gata ama vitu mmoja lakini mimi nakwaga hivi tuseme kama for example una date msee na tunaenda maybe tu tunaenda kama Mombasa hivi maybe leo umematuka na shore yako mimi wasi sitakaga ati sasa kwa sababu niko na phobia msiapitie mimi nda kulipia flight wewe uende mimi nikuje na baro niko juu ya jaba yangu na turege nifike tu na amani ulikuwa umeenda hapo unapenda rege mbaya mbaya ngoma yako ya rege ni unapenda ni gani napenda ngoma ya sizzla manzini tu unza kwa cheza kama ya Musa magana sikia kukiseti tukisikiza masizzla napenda ngoma mbili za sizzla lakini kuna ngoma ya sizzla napenda inaitwa simplicity yeah simplicity ya Musa sana ndio hiyo ndio philosophy yangu manze unajua muonaga acha nikuambie 90% ya ugonjwa unachoki mimi nikigrow up nikigrow up sana sana ugonjwa uliko inakuja maybe msia amevunjika mguu umekuliwa na maumbu zao umepata malaria yani ugonjwa zilikuwa like sijiko unanielewa lakini siku hizi ukicheki 90% watu kwa hosini lifestyle disease unanielewa vile unakula unajua lifestyle disease ndio zimeja kwa hosini so unakuta manze pia stress ukicheki zile stress ziko siku hizi zamani ilikuwa ni stress ya ukweli yani unakuta sima chakuna stress za ukweli but pia kuna stress zingine ziko saizi mingi za lifestyle bado nasema unakuta manze sunaona sasa hii emote inakaa poa mcheki
lakini mimi nilikam na katoyota kangu si ndio. But napenda you just had to ndio na kwanza uliniuliza uko wapi nikakwambia gari moja chafu si ndio aliambia yeye anamuuliza gari na kala gani badala niambie ni black. Ananiambia pana wewe tafuta gari chafu hapo kwa paki. Zote zimeoshwa. Ni kwa nini zimeoshwa? Wewe tafuta. Sasa niko nimekaa kuna mtu mmoja nililemea nikuosha gari. Baka unikosa nikiosha gari na pigo simu ati congratulations. Hapo hata ukienda jambo pale si una sasa. But ama yule ama pia hiyo ni swag pia. Hapana unakuta sasa gidha unaona. Sasa zingine apps zingine unaona anyway but nasema tu hivi. Unafupinda kitu yako. Unaelewa? Upenda kitu ya ukipenda kitu yako hata pressure mingi ziko siku hizi. Msiana una, sasa kama ningekuwa emoti naweza kutamani emoti. Sasa nikienda home sasa hizi nimeanza kuwa na stress. Unaanza kusema haki ya Mungu sina emoti kai. Sina emoti kai hiyo mzee nafaa jiniuze emoti alafu niuze nini niuze? Alafu ni chukue loan. Ndio ndio kwa hiyo ndio kwa hiyo. Unanielewa? Eh mzee nani si nimefika. Si nimepatana na wewe. Unanielewa? Kama kuja tu na uchafu yake lakini kakafi? Umefika. Eh. Hata yangu hata ikupe stress. Unanielewa? Okay kama mafuta tunaendaje Mombasa sasa hivi? Unanielewa? Ukisema naweza sema tu watu waishi kulingana na means zao yani. Hiyo ndio shida kwa sana sana tisini nafikiri sana sana Nairobi. Nairobi kuna stress man. Stress ya kujiekelea tu. Unanielewa? Keji yako inakaa poa. Si lazima sote tu tushikare na sote tushilavi. Unanielewa? Na hiyo ni mindset yako. Juu ni msia alisema ati hapo ndio hapo ndio wasio they are good, successful. Unanielewa eh? Unaweza kuja kushikare uko na stress manze. So wewe kwako definition ya success ni definition yangu ya success ni kuwa happy na kuwa content. Unaona? Na kujua nini? Hakuna kitu itawahi tosha. So hata ukibai moti bado una. Sasa ukibai moti eh? Sasa kuna moti nyingine itakam. Tunaiambia cheki jaba inaenda pango. Sasa unajua nini? Yaani kwa sababu unajua nini sisi tuko time ya nini artificial intelligence, mm-hmm. Tuko AI. Mm-hmm. So unajua hivyo? Yeah. Sasa unajua artificial intelligence sasa hizi itakomboka kwa gari. Mm-hmm. Gari itakuwa inajua behavior yako, inajua umsa anapenda ja. Ukaenda kuchukua jaba mara mbili. Lazima unasema tu jaba. Jaba. Inakaa kujibu okay jaba reaction. Unaona? Mbaka ina sema makule hapa ito nachukuaga pa kwa hapa ite. Sasa ajani kuulize huko. O jama nya aneza fanya hika hapa ina kwa hapa. Ajani kuulize ya sasa. Kwa hizi mefanya shows kao. Mefanya shows mob sana. Hata ukiambu weke number wezi jua. Ngapi. Sidiyo. So, nashukuru sana God. The biggest show enyo mwaifanya. Enyo unasema is memorable to your heart. Ile. Kwa roho yako ilikuwa ina mean something ni gani? Imagine mimi kila show kwangu ni big kwa sababu unajua kila show inakuwa na hakuna show inakuwa unajua kitu moja na performance. Mm. Naweza kuambia kila town iko na behavior yake, kila club iko na vibe yake, kila concert iko na vibe yake. Mm. So hizo experience, so say some experience ni poor than your experience. But naweza sema tu inafanya gani ni inafanya gani like nishikanishe ujumbe napenda kujibanza sana unaona. Uh-huh. So ile time nimeenda show. Uh-huh. Na utani nimeenda maybe kwa cooperative. Uh-huh. No, na vinyo CEO anatoka na jokume anapenda genge hivyo. Uh-huh. Unanielewa like. Uh-huh. Nimeenda area fulani maybe na kumbe wana unaniona. Uh-huh. Kwanza zile place unafikiria maybe wasikizaji genge. Yeah, so hizo zinafanya gani like so mimi appreciate every move wewe na kila mahali uko na experiences zake. Na kuna mahali umeenda mazee ukapata hii place sasa wako na madharau sana. Ama kuna place ulienda ulitreatiwa vi different ukasema ai. Basi sasa usizi sema. But kuna vitu kaa hizo. Unajua sasa kama kuna wana problems kaa hizo kwa industry. Kwa sababu unachikisa kama sana sana. Na ni imagine hata ikuwa gini nini ati audience. Hmm. Ni sasa unakuta kwa kila event kuna ule msamia sainiwa awachukue maybe uko kwa gate ya performance. Mm. Malimatis wanaingia. Mm. So kuna wao like madema mama machali wamechukuliwa kufanya hizo job. Mm. Sana sana hapo ndio mupata hizo madharao yani. Kwa sababu nakuta labda vile mimi nabonga. Mm. Si fit.
si fit criteria. Wanakwenda wazi wanabonga ngoso. Eh, wanapiga mangoso, mimi sijakuja na chain. Nimekuja na auto yangu chafu. Kwanza yangu lazima nisomeshe masaa mob. Ati hello. Yaani tu umekuja ku drop mtu. So kuna kwa hivyo kuna issues kwa hii industry yenye. Hapana, mimi sisi sema ati sisi sema kuna issue ati from like wase nendo maana huwa zinisumbue. Utaona nimeandika ati kuna msalini dharau mali kwa sababu all in all revenge yangu inakuja kwa performance. Unautu ule msa alikuja na mavilami jo aliperform na una alikuwa na titio kama king na bado alafu umeingia hapo hivyo ume umeuawa sasa unajua msa amekudharau umemaliza kwa hati yake. So si amasi ndio ukimwanika unaweza tu sajatezeka. Kwa hivyo ni mse religious. Tunasema hivyo. Mzee, wazee mimi naamini, mzee mimi na believe in God. Hata ukiangalia kwa bio yangu kwa nimeandika hapo. I believe in God. Unajua? Bio yangu ya hizi. Waje nikuambie pale mimi nilianza kuimba. Hapo ndo maisha yangu ilianza. Dole Major, Dole Major. Nifanya TikTok. Siku una like chapiana na yeye. Wala. Kwanza gulo lituwa shakwile basa likiso na kupenda manze oku wa mambo. Asante legend, kongu we ni icon. Story za icon, kwanza weka mbali. Femi one, nukwa nimekuja mani. Kukuwa mko umeanza kunichocha. Azi Nisho, ni wapi uliniona? Femi one, we unibamba. Kwa Instagram nikichekizo mapaja. Kukuwa na kitambi utawezana? Utawezana. Nikikupea utawezana? Utawezana. Tumiwa nikikupata, nitakupenda kabile napenda tamla. Kwa kuko na kitani utawezana? Utawezana. Nikikupea utawezana? Utawezana. Manze Femiwa nikikupata, nitakupenda kabile napenda tamla. Iko, haga yako iko, naipenda kamke nyumbani na mwiko. Meja umeanza kuniflata, unataka kunikula kama plata. Iyo kifuwa nataka kuichambua, minataka kukulamba mbaka ushindo kupumua. Kidesign umeanza kunibamba, nikikupea usiende kutangaza. Iyo ni siri, kapi namba, sitambia mtu, sitambia takinkaka. Haina noma leo, utanikula, lakini kani dogo usishinde ukikuja. Kwa kuko na kitambi utawezana? Utawezana. Nikikupea utawezana? Utawezana. Manze Femiwa nikikupata, nitakupenda kabile napenda tambla. Kwa kuko na kitambi utawezana? Utawezana. Nikikupea utawezana? Utawezana. Manze Femiwa nikikupata, nitakupenda kabile napenda tambla. Na kikupatia utawezana ama? Ama alisha kupatia ama? Hapana. Hapana. Hata ge kwa yeye ungetuambia. Azizi hapana hata siezi. Mbona? Hapana unajua kuna leo si mnazoeana kama ni kama dada yako tu ya mtu eh. So mem sister zone. Eh si. Hapana tu moja ujui mimi ndio Femiwa alikuwa Femiwa alikuwa na demu mwingine. Alikuwa huko fulani Maumau. Walikuwa gani mbaga na dia alikuwa anapiga marap. Asa alikuwa anafanya go video na Luch mimi alinifanyia galando. Lakini zimu wana wali break kidogo na wash wale. Walikuwa kama rapper. So yani unaona sasa mtu umeona from kitambo. So hata nikikwambia smash or pass au una pass. Na pass kwa sababu siezi yani like unaelewa. Kuna artist tunaweza smash. Imagine kitu moja unachokutumoza kitu fani. Kitu moja kitu fani. Kitu fani kitu gani? Kitu moja gani? Kitu fani. Hapa tuko na vitu fani sana mingi. Sasa wewe usimjie kwa mama. Wewe ni mnoma sana kwa vlogs. Wewe ni mnoma. Na kuona wewe unafanya. Kitu fani hata indo response yako. Kitu fani unajua mimi sipendangi hata mademo wa Kenya wa kuaga. Hapana zizi hapana. When dem gani unaweza nini? Lakini kusema kwa sijawahi date dem wako kwa industry. Hata hujawahi kuwa na kafling hivi kidogo. Kafling. Tuseme nishikwa na kafling. Lakini tuseme niko ogopa.
uliogopa, uliogopa madem? Hapana, niliogopa kwa sababu sikuwa najua kama hiyo message ananitumia ni the right message na sana. Alafu na nimseleze na nimse na ni na alikuwa presenter, so utaki kuwe awkward maybe to meet. So niliogopa tu yani. So kwa international so, artists. Eh? Dem basi. Gani unaweza smash international artists madem? Hapana. Mimi naweza sema Rihanna, si nasema ndio hiyo. Rihanna. Rihanna anakuwa gapeng. Anakuwa gapeng. Ujoni Rihanna unibamba kwa sababu ananika. Na wewe ni Mario Bazen. Rihanna unibamba ananikalia like unaweza mwambia mkakule jaba sema it's okay. Like ananikalia. Sijui kwa nini ananikalia. Sijui sio leo sio mwana. Si freestyle za kuna madem pengo anakuwa like ako unaweza kuna ile madem yani no what is that the goaty stuff no na lakini ew lakini kuna ule hapana tambua si hapana tambua kuna ile madem wanakuaga like mtakula mtu rana hapa jamu napenda dem kama huyo like set niseme tushinde hivyo like tunaweza ako flexible so tunaweza unapenda street food hivi sana gani nini unapenda huko mtaani ukitembea hivi unatembea mtaani hivyo kweli Venyasa, tumetembea hapa kidogo. Hata wacha ni kuambia kitu. Let me tell you guys a story. Gari yake ilikuwa 100, hata si 100. 5 feet from Paliminiko. Ametoka kutembea tu na akona mask. Mafans hivi tu. Mimi napenda wagenge manzi. Unajua? Wanakupenda mba. Napenda wagenge jo, yani. Una say you get overwhelming kwa famous. Yani, always end a place ukwe tu normal ama... Sio sema ni overwhelming kwa sababu ni job yangu. Unaelewa? Ni kama mtu ameandikwa job anaamka 4 ulizo kama ni ngumu kuamka. Unajua lazima afanye job. Yeah. So hakuna vile pia job yangu inaweza kuwa iko easy. Kweli. Sasa tukiendelea na hizi collab by the way. Hizi collab out of all the collabs mwaifanya jumefanya mob sana. Kuna moja inakubambanga zaidi ya zote nye process maybe we make ama venye ilikuwa shoot. Napenda zote kwa sababu nitikisezi manamseka tuna vibe. Yeah. So, inakuwa gaivu. So, hata kama wewe ni nani, hata uko wewe ni big aje. Kama tuna vibe yani. So ulikuwa umesema napenda vibe. Ulikuwa umesema haulipishangi wasee collab. Yes, sijalipisha. Ime change sasa ama bado? Silipishangi msee. Hata so, si Kenya tu. As in, na wewe unajua ni pesa ngapi ukiwa umepata? Do you understand? Hapa nataka kile mwali kwa ananiambia. Na mbona utakaye kulipisha? As in, wasio wako willing kulipa. Si ati watakataa kulipa. Kwa sababu najua feeling ya... Najua feeling ya kama unataka kufanya ngoma na msee na unado. Msee akwambie. Najua feeling, nishii kuwa hapo. Oh, ushai kuwa hapo. Yeah. Wakuna wasee pia ulikuwa unataka wakikwambia lazima walipa. Yeah. Na msee anakungulisha vibaya. Kwa zangu ulikuwa noma hata. Ni msee maybe hata unajua, unapata na backstage. Na sahi, lakini your time labda ni yako top yani. Na sahi anakuja wako squeezy. Mazini mtu ni kwambia kitu moja siwezi fanya ni kitu revenge yani. So kuna mtu amwe kuongelea baya na sahi umefanya. Hii ni kusabu, bell, hii ni bell gani hii ilifunguliwa hatujaisikia. Hii bell yako ilifungwa. Hapana kwa sababu unajua nini? Conscience yangu mimi value conscience yangu kuwa na peace. So napenda gani? Usirealize kama conscience yako ina peace. Utashindwa kukumbuka kitu fulani hata kama ulifanya kitambo na kikusumbua. Sipenda hizo vitu napenda gani kikulongolo yangu yani. Hakuna kitu fulani nafikiria maybe ninge rectify mahali. Unanielewa? Napenda tu sasa hiyo tu ni mimi. Maybe ndakamjinga. Lakini ndalala kama mtu hivi. Kweli. Conscience yangu ni at peace man. Hapo. Kwanza kabla tuendelee kuna mambo yetu. Hii juzi ni collab. It's a Monday, but I'm on a Friday vibe. Tuesday, but I'm on a Friday vibe. Tuesday, nimesave kidogo. Pesa ingine nimetumia mokoro. Pesa kiasi nimenunua stoko. Ile mebaki ni ya pombe na matoto. Ambia Sabina aji enjoy. Natumendi kulewa Sabina joy. Niko na doya kukunywa uko uptown. Lakini kwanza kanutu hapo downtown. Tunalewa na ni Tuesday. Niko na doya kupatika Friday.
niko busy na watoto. Bariki mzinga islap kwa matato. Asubuhi ndio naingia getani. Kwa stairs nakutana na jirani. Wanani judge, lakini sijali. Tunenda kunyandua mali safi. Cheza chini chini. Cheza chini chini. It's a Monday, but I'm on a Friday vibe. Tulikuwa unaenda kunyandua mali safi. Unajua mimi naenda na venye ulisema. Ulisema ni true story. Eh, hii ni true story. Hadi unataka kujitoa? Hapana. Hii ni true story. Ulikuwa unaenda kunyandua mali safi. Unaona, hapana, unatikini sio yote ameishi kwa kizia ku rent anajua hiyo story. Ukiingia kama 6 hapo. Sio unapanda stairs. Alafu kila time ni buffet lazima kuonage, lazima kuonage. Na mlango kina kwa gamba listia zimeenda. Dadi kama anangoja na ile saa 2 utapita. Alafu unatika na kucheki. Sababu ya ameamka kufua nguo jo. Umeingia na bang manzi yako maji. Ni wote mko maji kwa club. Mchipo. Chipana hapa niweza kwa nini nini? Niweza kwa tuna date. Sijua na mtu anasafisha rada. Hapana, unajua nini? Kwa sababu unajua. Yeah. Inaanza kama chipo ishe kama pilau. Uwezi jua. Sasa but the Insta story yangu iko agi yangu. Sikaki fans. Siweka vitu zangu ni mara moja moja tu kama nasikiza tu reggae hapa. Lakini mara mobni nikaga tu asi. So ukaimba ile verse ilikuwa inaenda vipi? Ule ni msee wa Maya. Yeah, mazi. Muite wa mbeso kwa. Sasa imagine kitu fani, eh? Fani yani ndio nakwambia mtu ajuagi. Yeah. Unaweza imagine mimi kende hiyo basi mzima si kuona ndio sasa tabambika na msee wa mayai. Lakini sasa wewe nika vipi ukafikiria tu msee wa mayai? Unajua mimi najaribu kuiangalia. Sioni venye mtu anaweza kwa umeniambia unaendesha gari hivi unachapa jere. So unapita hivi msee wa mayai unasema ule ni msee wa mayai. First of all. Yeah. Unajua nimekwambia mimi napenda kuandika vitu ziko tu hapa. Oh yeah, kweli. Na saa zingine hata vitu genius. Yeah. Si vitu complex. Simple. Ni vitu uko nazo. Kama venye uliambia leo, uliambia hata dark sun, bora ni vibe. Eh, ni vibe tu. Njipo mwenye. Njipo mwenye. Asuni chama kwa nando. Tukiwa shetu pepe. Tukate maji leo tulewe. Weba zucheza kama wewe. Meja cheza kama wewe. Niko kalif na shikisha. Na mamorio tukichoma shisha. Kuna wale usukisha, wale mademu jifanyaga madimba. Kauli wapana ringa, na hizo lips nikana piga binja. Bade na jiste farawe, wale wamebaki tupige shere. Manze karado kiwadunda usilewe, mafisi wako ready msupanye melewe. Ukiwadunda ni ubebane, ama ubebwe, ama ubebewe. Ukiwadunda ni ucheke, ucheke shane, ama ucheke lewe. Yo manze zimeriate, na kombia zimeshika. Nakuta ni na shash, na nyako na rizla. Minasikia kukizeti, tukisikiza masisla. Leo watu ni walewe. Bazu niko na pesa mingi. Ule ni mse wa mayai. Mwite umwambia gonge mbili. Ndio nijenge mwili. Nikiteka msukwa. Nichezeka mimi. Yo, wacha nchezeka mimi. Uchezeka wewe tutafute ya mzinga. Manzejo tuchange. Tulewe, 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 tubebwe. Fum! I don't think the party is bigger than this. I don't think. Manzi ya niongoma. Ilikuwa amazing. Utarudi tena kwa club. Narudi tena. Kabisa lazima nirudi tena. Next time kwa sababu season by then kwa ile vibe. Mimi naenda na kufuata gahati yangu. Sasa ina feel kama nataka kutafuta msitu fulani nianze kunacha. Yeah. So ni na chapia mimi hapa. Ndio hapa why you looking for? Eh unaosema nini? Niko hapa. Unaona na feel kama na nataka room sisi anajulikana. Sisi anajulikana. Uanze kumnacha. So utakam tena alafu tunaweza pia later fun. Moja akwe na the chance. Akwe na the chance ya kuja imbe na sisi hapa ndani ya gari. Unaonaje sasa? Ndani? Iko sawa. Lakini niko na request.
tutapiga usherati lakini lazima tumuzane ngoma moja ya sizzle. Sawa. Hiyo tunachapa nayo vibe tukienda. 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 Simplicity I use to survive. Sawa. Ya manze na pia manze use simplicity kwa life yako manze. Usiku watana na tamaa hizi maneno social media. So kwa sababu kuna si post hapo hivi sana kupigia simu ndio ni save na nini lakini uko zile za kwa timeline. Msia merori ya bana. Amelia. Msia amechachisha huko mambo tombaya mbaya lakini vitu kwa ground ni noma. Sasa matu manze yani ka vile kulingana na misi zako and save a lot. Kweli. So that is the hiyo ndio umemalizia nayo. Yeah man. So mimi ndamalizia na wazangu mbili nasemanga stay positive na follow your dreams tafadhali. Yeah, kwa sababu ukataka kuzifollow nani atakufuatia hizo dreams. Kweli. Eh? Yeah. So tuende kwa usherati alafu tutamalizia na tumechapa vibe hadi usiku. Angalia hadi kumekuwa usiku. Hapo hivi tunaenda kidansta. Sasa ina shangwa. Sasa mimi sana. Bado tunashatu sana. Yaani kumekuwa usiku mpaka hatuwezi kaa bila hatujamaliza kitu bana. Tukatengeneza light yetu. Kwani iko nini? Iko nini bana? Iko nini? Kwa giza lakini bado vibe ndani. Napenda sana shati. Kama nzi yako ya ushinda kicheki status WhatsApp. Kama tu. Sana sana wewe kwa kufuatilia ma ex wao. Ex wa kitambo. Usherati imeza inauma. Ulidhani manzi yako kumbe ni mali ya uma. Unampenda kwa dhati Leo ushinda kwa kalokol Kilimani. Akikatiwa namba zenga na kitambi Akipanua ndio apele kwe Dubai. Akibebu mse tuligro na yeye. Bile meshika naenda kuishi na yeye. Usherati. Simplicity we use to survive. Men find it difficult because the ignorance are now. Simplicity we use to survive. Know what to do improperly. That's the way we live. Simplicity we use to survive. Men find it difficult.